Kwani tumemtambua yule romantic? Jamani, naomba sasa. Wageni walikuwa chomie. Sasa karibuni tukamsikilize mrembo wetu Malkia wa siku wa leo akitupa utambulisho mfupi kwa ajili ya yule ambaye ana sifa zake tatu muhimu. Karibu. Asante. Kwa heshima na taazima, napenda kumtambulisha rafiki yangu, kipenzi changu, mapendo wangu, mume wangu mtarajiwa, anaitwa Frankie Alexandra Kilawe. Jamani, wageni walikuwa, naomba ambao tumekubali kuzipokea cheche kutoka kwa binti Malkia wa siku wa leo, naomba kama umekubali kupokea cheche, naomba piga kelele ya kwanza kwa ajili yao. Jamani, kelele ya pili kwa ajili ya Racho wake. Jamani, kelele ya tatu kwa ajili ya mwenye romantiki yake, Frankie wake.